jina naitwa Mutumba Samuel, County Police Commander Masabit. Nimekuja mkitaka habari ya kuidhinishwa ile asubuhi. Ni kweli mwendo ya saa 9:30 kuamkia leo asubuhi tuliweza kupata simu kutoka Manyata za Manyata ya across the town, ambaye kulikuwa na mbuzi ilikuwa kwa mboma fulani, ambaye watu walikuja wakafungua mboma na kaweza kutorosha mbuzi around 200. OCS Hospindi aliorganize timu yake wakaelekea huko hiyo usiku, na tunaposema saa hii bado officers hawajarudi, bado wanafuatilia sikielekea kundi kalo. We are hoping kuna successful operation because wanasema bado wanafuata footprints, but saa zingine zinapotea then come back again. Tuna understand kama hizo mbuzi zilikuwa za wanafanya biashara, walikuwa ningetaka kuhimiza hii wizi yote ya Masabit, kama kungekuwa na goodwill ya wanasiasa, wananchi wenyewe, ni kitu ingekuwa imeisha, lakini ni kama hakuna goodwill. Unapo mali inapochukuliwa na ingie kwa territory ya wengine kulingana na mpaka, kulingana na kabila vile zinaishi, hiyo mali inakuwa ni kama ya kabila. Ikishaingia hii territory, hata hakuna information hata mtoto ya shule atakupea kuhusiana na hiyo mali. Inakuwa generally ni mali yao as a tribe. Where you can expect to get some information from either local chief, from a local person, from a school going kid, you can't get that information. Meaning, it has been accepted, once it gets to their territory, all the information will be secured in regard to where hiyo mifugo iko. Uwezi pata. Na kama utapata, itabidi ni through means kali sana. We hope our officers are on the ground, they are tracking the footprints. In absence of footprints, it might be very difficult to get the information where these goats are gone. But we are still following the footprints since morning. And we are expecting some updates after the operation.